Biblia inasema render unto Caesar what belongs to Caesar. Caesar alifika hapa na mimi nikarenda unto Caesar what belongs to Caesar, basi wakafungua duka likafunguliwa, sivyo? Naweza kushukuru tu kwamba serikali yangu imesikia pengine mlio hiyo kwamba huyu mbunge wa Butiama naye anaendelea na heshima yake. Kwa nini msiende utaratibu wengine ukafuatwa mambo yakawa sawa? Pengine nafikiria hivyo tu. Kwa busara za watu tu. Kama nimefanyia kazi serikali, ni siri yangu na serikali. Sawa? Ni siri yangu na nini? Leo nito mbele ya kadamnasi nawadai. Halo. Sasa siende kuongea nao na wadai wao. Mnaelewana yanaisha, sivyo? Ama sivyo? Ndio ustaarabu. Yaani na wasifu watu wa TRA. Pili wanalia, amefunga duka pengine kile. Nadhani amefanya kazi nzuri tu. Kodi lazima ilipwe. Kodi nini? Mbunge hana sababu ya kutolipa kodi. Tuko na mazungumzo kabla ya hapo. Tuko na mazungumzo kabla ya kufunga duka. Mazungumzo kubwa tu. Na wakaangalia ankara zao. Nadhani baada ya kuziona ankara ziko sawa, wakashauri TRA, nadhani. Maana nilikuwa nazungumza na wao. Vipi tena yaya, vipi haya? Najua mambo mengi mengine hata huyasemi kwa waandishi wa habari. Lakini mna haki ya kujua, nasema kuna mazungumzo ya awali. Nazungumza nini? Ya awali kati yangu sawa na uongozi wa nini? Wa TRA at that level. Maana nao pia kuna wizara yao, sivyo? Kuna wizara, sio kwamba TRA wanaweka, nao wana wizara yanaangalia kule mambo. Cheki ziko sawa, balance. Sasa kuna pengine kuna kosa fulani, sijui. Basi wakafungua duka. Na mimi nafurahi sana kwa kufanya hivyo. Wameniheshimu sana kufanya hayo. Vinginevyo wangeweza hata kunifunga, sivyo? Ujaripa walikuweka jela. Mimi nimeridhika. Sina complain na serikali yangu. Ukienda TRA unatatizwa, watakusikiliza. Hawafungi duka hivi. Pengine mara kwa makosa pia yanaonekana mara kwa mara. Lakini mnazungumza. Tulizungumza huko awali, nadhani baadaye walitafakari wakaona ni vema kufungua duka. Ndio ustaarabu huo. Na naomba wanaonisikiliza, ndugu zangu, lipeni kodi. Uwe large taxpayer, small taxpayer, wote tunathamani kwa nchi yetu.